Yes, tajiri, hapa ni Kigamboni Geza Ulole. Umeona? Hii ndo neighborhood kama unaviona Geza Ulole. Hapa leo nakuletea kiwanja hichi hapa, kiwanja kinauzwa. Kiwanja kina ukubwa siku ya mita 1200. Umeona? Bei ni milioni 38, mazungumzo kidogo. Kiwanja kimepimwa, kina hati kamili ya wizara. Kiwanja kinaanza mwanzo wa fence pale kama unaviona, mpaka mwisho wa fence. Umeona eh? Ili boma lipo ndani hili, la chumba sebule lipo ndani ya eneo. Kiwanja chetu ni hichi hapa, kipo tambalale kabisa na kinatizama, hii ni barabara ambayo bado haijabuluzwa. Kigamboni Geza Ulole. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.